nashukuru sana Munyes na watu Turkana ambao waliambia Munyes aingie Jubilee. Na tunataka kuambia watu wa CORD ambao wanasema wale ambao wameingia Jubilee watapoteza viti yao na kura inafanyika, tunawaambia mnaota. Kwa sababu ile kura Munyes alipata hakupewa na chama, alipewa na watu Turkana. Na watu Turkana wamemwambia aelekee njia ya Jubilee na watampa kura akiwa huko. Kwa hivyo wanaota sana wanaposema ya kuwa Munyes atapoteza kiti pamoja na wabunge wengine ambao walitoka CORD kuingia Jubilee. Sisi kama wakazi wa kaunti ya Turkana, hasa watu wa Turkana North, tumekata kwa kauli moja na kusema kwamba wote tutapigia serikali ya Jubilee ambaye inayoongozwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto. Tutapiga kura kwa Jubilee 100%. Mtu yeyote ambaye anajaribu kupoteza watu wa Turkana kwenda upinzani, huyo mtu ni adui ya maendeleo. Watu Turkana wameingia Jubilee kwa sababu tungependa tutatue shida ya usalama Turkana. Shida ya barabara ya Kitale mpaka South Sudan. Shida ya umaskini na shida ya ufisadi. Kwa sababu kaunti ya Turkana ikiongozwa na Governor Nanok ni wizi, wizi nzima ya hali ya juu. Na mimi nitashindania kama governor. Na kwa wakati wangu kama governor wa Turkana, ningependa kubadilisha maisha ya Mturkana wa kawaida kama huyu. Waturkana wanakufa njaa. Watu ambao hawajakula chakula siku tatu. Madawa, kina mama wanapata shida, huwezi pata dawa ya hospitali. Kujifungua inakuwa shida. Watoto huwezi enda shuleni kwa sababu hatuna rasilimali, madawati na vitu kama hivyo.